Patikana kama amenyang'anya msichana mmoja simu, na duru za kuaminika pia zinasema kwamba huyo msichana ni kama alikuwa demu yake. Lakini sasa katika namna hiyo yule msichana akapiga nduru akasema kwamba mwizi. Na unajua hamaki ya wananchi wanaposikia mtu anaitwa mwizi wakawa na tamaa kutaka kufuata sana kujua ni kwa nini. Na walipomfuata mabeating zikaanza, kugotwa kukaanza. Wakamgota kabisa, wakaleta yule mwingine kuwauliza wanatoka wapi. Nimesikia kwamba ni maneno ya mapenzi imeenda murama. Ukweli ndio huo. Na mapenzi ikienda murama ni lazima mtu atasema ni mwizi. Lakini tunataka polisi ambao wako hapa waanze kuchimbua habari hizo.